اللهم ادخل على اهل القبور السرور، اللهم اغني كل فقير، اللهم اشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروه، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، انك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقران صدري، واستعمل بالقران بدني، ونور بالقران بصري، واطلق بالقران لساني، واعني عليه ما ابقيتني، فانه لا حول ولا قوه الا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه، بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. صدق الله العلي العظيم. قبل سيزمومزا توتوتي katika kuendeleza mada, ningependa kusahihisha baadhi ya makosa katika kuisoma aya, au baadhi ya aya mbili ya kuisoma makosa kwa kutotambua. Kwa hiyo ningependa sababu, so kwenye kaseti ishasajilika nyuma, isikuliwe ni nini. Katika aya iliyoisoma katika Suratul Kahfi, yana ilikuwa ikizungumza kuhusu masala ya kiyama. Aya yenyewe yatuambia, faman kana yarju liqaa rabbi, mimi nilisoma faman kana yarju liqaa Allah, yani mahala pa kalimati rabbi iliweka neno la Allah, ambao sivyo ilivyo. Sisemi ni makosa, wa ila rabbi na Allah ni sawa, lakini sivyo ilivyo katika Qurani. Katika Qurani anena faman kana yarju liqaa rabbihi faly'amal 'amalan salihan. Haya ni makosa ya kwanza. Makosa ya pili yako katika kuisoma ile aya inenao yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum. Una neno minhum sikulitia, nena likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnih. Kuna kalima likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnih. Haya makosa mawili ambayo katika kuzisoma aya za Qur'ani ningependa zisahihishwe. Twaendelea na masala ya umuhimu wa imani ya siku ya Kiyama. Yana tumeona kazi ya imani hii katika kutulinda na kutuwekea dhamana ya kulinda sharia na kanuni, na pia katika kutupa sisi uwezo wa mapambano, kama tulivyowaona wale waganga pamoja na Firaun walipomwambia faqdi ma anta qadi, fanya utakalo, tukate kate, kwa sababu sisi tunajua haya ni maisha ya kupita. Hatukumulia hapa katika umuhimu mkubwa wa imani ya siku ya Kiyama ni kasrul ghurur, kuvunda ile hisia au hali anayokuwa nayo mwanadamu inayoitwa ghurur, kujisikia. Kuna sifa mbili kwa mwanadamu ni muhimu sana tuzifafanue. Kuna kujiamini, kuna na kujisikia. Athiqatu bin nafs ni sifa muhimu sana, lazima mtu awe atakuwa na kujiamini, kuwa na confidence, naweza mimi kufanya. Sizo zile lugha za kuvundana moyo zetu sisi,
kila tukiketi kuzungumza bana tutaweza tatakuwa tafanyika. Wanadamu wanaoishi na akara al-aswati la sautu al-hamir, wanadamu wanaoishi katika hali hii ya kuvundika moyo na kila jambo hawezi, ni mwanadamu hawezi kutoboa katika maisha wala hawezi kutengeneza mabadiliko aina yoyote, atabaki ni katika wale watu wanaoshuhudia mabadiliko. Kwa hivyo athiqatu bin nafs wa ta'lamu wote wa ilmu tarbia watuambia min shuruti najahi al-asasiya, katika sharuti za kufaulu za successful za kimsingi ni athiqatu bin nafs, ni kujiamini, naweza mimi kufanya kitu hiki, naweza uko skuli, naweza kutengeneza A. Kwa nini? Kwani wao wanaotengeneza A wana mabongo ya dhahabu? Wana nini? Facility, si kweli? Atuende sasa hivi Peketoni waiangalie skuli moja katika skuli za private mpya zimezofunguliwa Peketoni yaitwa God Shefa. Naomba watu kupata nafasi kwa Peketoni waiangalie ile skuli itengeneza result wakati wa KCPE. Cha uangalie wakati ukitoka result za KCPE uiangalie iko namba gani. Kisha funga safari uende ukaizengee hilo jengo. Nafikiri kuna hii nyingine iko Kashmiri huku. Pomkuli wa imara daima, sampuli zile haina madirisha, kuna kipatu, manake wakienda zijana asubuhi mpaka lunchi kula hoko mpaka kurudi jioni, kuna kipatu kimeshuka, papikwapo ni hapo hapo, paoshwapo ni hapo hapo, lau healthy pengine wataiona sawa sawa waweza kuifunga. Hizo facility tuzizengeazo sisi tunenazo katika Lamu secondary hakuna, na Lamu primary hapa hakuna, au Mkomani primary alhamdulillah sawa na fancy na inavungara na Amerika wamezidi kuingarisha. Hakuna facility hizi, ukienda kwenye hizo skuli zitengeneza au result hakuna. Lakini kwa kuwa tunataka kusita ule uzembe wetu kujaribu kuframe katika kila sampuli ya makapa, walimu wengine ni vijana wamemaliza form 4 hawaenda hata ma college, ndio waishwe usomesho. Lakini anaisomesha asomesha kwa uzalendo, hasomeshi mkazi. Hapa ndiko mahali sisi tunaposhindwa. Wani mahadarasani sisi tunaenda huku mkwetu. Hapa mahala mpango. Lakini pale pako wewe huna hata 1% ya uzalendo kupaweza kupajeka. Kuja hapa maprofeso kasikia mimi nasoma pale la mu primary. Ehe, kutoka ulipopata cheo hiko na mahala hapo ulipo, umewahi kuitembelea hata kwa kuipekea deski? Hapa ndipo mahala. Kwa hivyo kujiamini, twaweza kufanya, twaweza. Sababu zinazotajwa ni za kiurongo. Kuna mahala kukosa uzalendo na kukosa kujiamini. Lakini baina ya kujiamini, yani baina ya confidence na overconfidence, pia kuna hatari. Usijiamini mpaka ukafika mahali ukaingia, ndo hii Qur'ani na muita ghurur. Fika wakati ghurur ni hali ya kunenepa ndani, ukanenepa mpaka wewe ukajiona ni mkubwa zaidi ya vile ulivyo. Kama mimi mathalani sasa yao kaona pengine nimefura mkono wangu kwa kama Tyson kwa nani, ibilisi uteza na hizi fikra akakuundia ukaiona wewe. Toba mimi nakupa mifano ya kimwili, sasa kuna na mifano ya kinafsi, ukaiona umekuwa bonge na umekuwa kila kitu na kila kitu waweza kufanya. Hapa huingia katika ghururi. Ukiingia katika ghururi ni hatari. Innal insana la yatgha
araahu staghna. Hapo ndipo umeingia katika mipaka ya katika tughyan, kwa sababu ushaona umeshajikwasia. Mimi nataka nini cha zaidi? Ajaban lilihaa, sijui kwa nini mwanadamu awe atasikia hadi ya kujisikia. Ali ibn Abi Talib atuambia, lakini lau atajiangalia, awaluhu nutfatun natina au awaluhu nutfatun qadhira wa akhiruhu jifatun natina. Sema ajabu mwanadamu, kwa nini akapatikana na ghurur ambapo mwanzo wake ni tone la manii chafu, ikikudara kwenye mwili wako na kwenye nguo zako kusikia wataka kutapika na kwenda kuosha na kusafisha. Ile ndio asili yetu pale, kwenye uchafu ule tunaukimbia, asili yetu yatoka pale. Kipi kinachotufanya tuikue? Wa akhiruhu, na mwisho wetu, kama utukimbia utufukulia na shimo tukatiwa ndani, ili harufu mbovu inayotoka katika mwili wetu na uyusi na nyumbi isiwaharibie watu wanaoishi maisha yao. Ni nyumbi lenye kutoa harufu mbovu, jifatun natina, ndio mwisho wetu. Na mwanzo wetu ni nutfatun kadhira, ni manii machafu, twamalizika kwa nyumbi. Kipi kinachofanya sisi tuingie katika moto? Ni kwa sababu hatuioni siku ya kiyama. Imani ya siku ya kiyama lau yaishi katika hisia zetu, hakuna mtu atapata huruma, sababu ukweli wa mambo uko siku hiyo. Imani ya siku ya kiyama pia yatupa sisi kitu kinachoitwa tumanina, ambao ndio dhahabu ya ulimwengu tunaoishi leo. Tumanina, leo watu wazengea utulivu wa kinafsi. Zamani zilipotwaiwa hospitali nyingi za malaria, za matumbo, madaktari. Leo hususa ulimwengu usokuwa na imani ya Mungu ndio zaidi, hospitali za maradhi ya kinafsi ni nyingi kuliko hospitali za maradhi ya kimwili. Stress, qalaq. Kuna watu shekhe, kwa dhuhuti presha ya maisha na nini, na kukosa imani ya Mwenyezi Mungu na kukosa imani ya siku ya kiyama, wamefikia kwenye kiwango mpaka waekewe zikao maalumu na madaktari wa kinafsi na wawatibu. Na haya yote ukiyafuata, msingi wake ni wakati kunapokosekana imani, kama nilivyozungumza, ala bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub. Lakini ikiwa mimi leo Mungu amenionda, kasikia kila mtu ulalamika, mimi na tatizo fulani. Sheikh, tuko ulimwengu ni dari ya matatizo. Kama hutaki matatizo, gura katika ulimwengu. Anaifikiri raha ulimwenguni afikiri makosa. Hajaielewa filosofi ya ulimwengu, kwa maana hana majibu ya yale maswali matatu: natoka wapi, niko hapa kwa nini, na nendao wapi. Hana majibu. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sote tuko katika mitihani, wababaikana nini? Wababaika kwa sababu tuna upungufu wa imani siku ya kiyama. Tuna upungufu wa kuelewa kwamba hapa duniani mapito, na haya ni mitihani tu Mungu hutupa. Hapa ndipo mahala tunapokosa tumanina. Imani ya siku ya kiyama yateza dauri kubwa katika kudhoofisha
hisia ya kuipenda dunia ambayo ndiyo msingi wa kila dhambi. Kama riwaya inaopokewa inaotwambia katika hadithi, hubbu dunia raksu kulli khati'a, kupenda ulimwengu ndiyo kitwa cha kila dhambi. Lakini wakati tunapokuwa na imani ya siku ya kiyama, ni maana tuna imani hapa duniani si nyumbani, ni maana ile tabia ya kupenda kukusanya ulimwengu kiasi fulani itapungua na kupiga makamama ulimwengu. Kushindwa leo Waislamu, kushindwa duniani Waislamu, sababu ya kimsingi ni kupenda ulimwengu, ambao si tabia ya Waislamu, hii tabia ya Wayahudi. Kulingana na aya za Qur'ani, ukisoma baadhi nyingi tutakuja kusoma mbele, Mwenyezi Mungu awa challenge Wayahudi, awaambia mkiwa madai nyinyi ni watu wa Mungu, fatamannaul mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Wayahudi masala ya kufa ataki la tajidanna, hawa wako ni ashadda nas kupenda maisha ya nini, ya dunia, ala alhayat. Lakini leo imezunguliwa, leo Amerika kulikuwa kukizungumzwa zamani, kulikuwa kuna mustalah wa mabomu huitwa amiratul qarat. Kuna bomu la kurushwa Kenya likatuka Tanzania au likashuka Uganda, kuna bomu la kupita kara nzima, continent, bando zito zilioko leo baina ya Irani na Amerika, kwa sababu ametoa kitu cha tembea kilomita 2000 kilomita za anga, si za ardhi, za anga. Sasa yao washatoa ya 3000, ni maana wewe wasukuma kutoka kara hili mpaka kara lingine. Zamani ilikuwa kuna mabomu haya. Leo mustalahi huu umebadilishwa, yo huambiwa kuna juyushu na amiratul qarat. Leo Amerika iko wapi? Majeshi yake yako wapi? Yako Asia. Amerika apeka majeshi Afghanistan. Ati ni kweli yani wa Amerika leo hutoa watu wao hufa kule shambanini, hawendi mandhari, hufizanya kule kwa ajili ya maslaha ya patroli na wamekuwa wao kwa ajili ya batili yao, wako tayari zaidi kufa kuliko sisi kwa ajili ya haki yetu. Iangalieni kadhia sampuli hii. Ikiwa Amerika leo uko tayari kutoa jeshi ndani ya nchi yake lende mpaka Afghanistan, hata ataka demokrasia, tujalie dini yao demokrasia, fi sabilillah, hiyo itakuwa ni jihadi kwao, kwa sababu imani yao nini? Ni demokrasia. Ikiwa wa Amerika wako tayari leo kuua maelfu ya vijana wao na kutumia mabilioni ya mali yao kwa ajili ya demokrasia, Muislamu mwenye ghera ya la ilaha illa Allah uko wapi? Uko wapi? Kwa sababu ya hubu dunia. Kwa sababu patroli ilikuwa ni adhabu kwetu kuliko kuwa ni neema. Patroli katika kisiwa cha Waarabu si neema kwa Waislamu, ni nikma. Waarabu walipopata patroli aliona amefika. Mazulia, makondishen, magari, wakizia kwenye masofa, sofa set, chaneli za utara, utezwa zishuri. Fungua wewe leo Arabsat uangalie ni ngapi, ondosha Iqra chaneli ya maana, ondosha Jazira, hawana mambo ya upuzi, mbali na kwamba habari zao tukubaliana nazo mara nyingine au hatukubaliani nazo, lakini hawana mambo ya upuzi. Utakuta ni habari ama atakutia kwenye mijadala ama atakupeleka kwenye program za maana, au uko katika riadhiyati, masala ya mitezo, kisha zikusanye sasa ziangalie
mwangalie kina Amir Talal. Wewe Amir Talal shekhe ni multi millionaire. Amir Talal, Amir Talal zile channel za nyingi zake zileza kutezwa tu, raha yake yeye huzilipia kutezwa zishuri tu. Hoyo licha masala ya kupeka zijana mia kusoma ama nini, aweza kutoa senti katika kila nchi ya Waislamu akaweka basari wakasomeshwa zijana. Wewe wafikiri matezo shekhe jamanini kushika nafasi katika satellite? Wajua wao mambo haya tu. Wafikirisha matezo leo kuilipia ile channel ikawa hurushwa kwenye satellite ni pesa za matezo zile? Ana kadhaa, sikwambia ana moja wala mbili wala tatu wala nne. Na raha yake ni kuona ufisadi ukienea. Tabana ni mtu mkubwa na kujenga na misikiti pia. Huko na katika mamani ya kujenga na misikiti. Hawa ndio Waislamu. Kwa sababu ya gani? Hubbu dunia rasu kulli khati'a. Kisha waangalie mamilioni ya Waislamu ama mabilioni na pesa walizonazo, kisha tukuani jamanini, utakapo tuwateni ikhtilafu zetu katika kutakim na kutathmini, Talibani mbatu gani? Talibani wana nini? Bunduki la hogole la kuvunda wakitia risasi na nini? Vaitingisa NATO. Shekhe, mwaka wangapi watu wako Afghanistan huuzuliwa makomando wakiwa kwa mangine? Wamefail. Amerika si peke yake leo kwa Afghanistan, huko na NATO. Na wamefail. Hivi ukifuata kwenye habari leo wamewawa siku saba, yani wamewawa wanane. Nani anayepeka mbio kwenye mambo haya? Nani? Taliban. Watu wa kupigana majabalini wana na bunduki na zibomu za hapa na pale. Angalia Israeli, jeshi ambalo kwamba la yukhar banena. Nani anaopambana na Hamas? Bunduki paka itiwe kwa siri ifikie. Hizbullah, ikiwa leo zikundi za watu 3,000 na 4,000 hizi zaweza kupambana na mabadiliko haya, wasifikiri kwa nini? Kwa sababu wana pesa sana? Kwa sababu wana elimu sana? Kwa sababu wana silaha nyingi sana? Wana silaha katika mizani ya silaha. Ni kwa sababu wameamua. Ule alipoingia kwenye Kutsi wakati wa maswahaba akamwambia, nimekuilia na watu yuhibuna almauta kama tuhibuna alhaya. Nimekuilia na watu wapenda kufa kama mnavyopenda nyinyi kuishi. Hawa ndio wanaotengeza nasi. Watu wamefanya maajabu. Yusuf katika wiki iliyopita hakujawahi dola yoyote ya Kiarabu kuweza kufanya mambo ya nje. Si mambo ya ngano. Kama mafuatilia habari zinazoendelea. Juzi katika muhtamar sahafi, Hizbullah imetangaza unuma kwa 2010, imetangaza habari ya 96. Yaani shapitiwa na muda. Israeli ina ndege bila pilot za kijasusi. Zinaoingia Libnani zikapiga picha kisha zikarudi. Wakati zinavyopiga picha zile moja kwa moja, zina teknolojia picha zile zaonekana katika markazul qiyadat, senta ya uongozi wa kijeshi Israeli. Waifanya nini? Wazipokea zile picha moja kwa moja na kuzianalyze. 1996 Hizbullah imeingia katika teknolojia ya ile ndege, imeiba, ikawa picha pale zinavyopijwa zinavyokwenda Israeli pale pale zateremka katika kituo cha jeshi cha Hizbullah na wao wazianalyze. Si masala ya matezo, ni teknolojia ya hali ya juu sana. 1997 kuna operation yaitwa Amaliyatu Ansar
ya komando 13 waliteremshwa kwa siri. Haya ni mambo nayashuhudia. Ansar na mwitu lokuketi sisi suri ilikuwa ni kilometa 16. Komando 13 wameteremka, hakuna aduaye usiku, saa 6 ya usiku wakauawa wote. Akabakia mmoja, na kama mkumbuka hivi vitolewa picha zake, wengine mbakia kitu, wengine mbakia guu. Israel pale pale ikasema kuna jasusi ndani ya jeshi letu wa hali ya juu wa Hizbullah. Kwa nini? Wakasema kwa sababu siri ilivyokuwa hii operation, walijuaje? Hizbullah ishawajua wataingia saa ngapi na watakwenda mahala gani, na mpaka pale watakaposimama ishawazikia bomu tayari. Si hisabu za kubahatisha. Sasa jana Said Hassan Nasrullah watangazia, awaambia ile 1996 ni hizi ndege ilikuwa nyinyi mnavopiga picha kuipanga hii operation, tuipanga pamoja. Yaani tuipanga pamoja, nyinyi mnavopanga commandos wenu watatembea vipi, watakwenda nini, sisi tuwaona na tujua wataingia wapi, watasimama wapi. Kwa hivyo kila mtu atakaposimama tushawazikia bomu. 1996. Haitoa siri juzi kwa sababu ya dharura. Sababu sasa hivi yatuhumiwa Hizbullah ndio ilomuua Rafiqul Hariri. Kwa hivyo Hizbullah yatoa ithbati kuwaonesha kwamba walomuua Hariri ni Israel, ikitumia picha za ndege zilizotumiwa kumfuata Hariri kuweza kumuua. Amewarengesha mahakama international ya mahakama ya kimataifa, washatengeneza. Yatoka ilikuwa mwezi uyao karar kwamba Hizbullah ndio imemuua Rafiqul Hariri. Said Hassan Nasrullah ametangaza la yeye watoa judgment yake kabla ya wao. Mbeya zombo za habari ulimwengu amezionyesha picha na kuwathibitishia alomuua Hariri ni nani? Ni Israeli. Hiki ni kikundi cha peni mbili na dhururu, si serikali. Ni kipindi cha sadakati chaweza kufanya mambo haya. Waislamu mamilioni wako wapi? Pesa za Waislamu za patroli ziko wapi? Kwa sababu ya nini? Hubu dunia. Na watu wameamua kwamba sisi tuko hapa duniani, tuko hapa basi, hakuna kitu. Na sisi ndugu zangu, kama maneno haya mara nyingine watu wengine itakuwa hayawapendezi, na hizo sharia zilizoundwa za khutba ya matukivu na nini, shauri zao, na waunge sharia watakazo watotuasa, sisi kunena ukweli, sisi hatupati haki zetu kwa katiba yoyote itakayokutengenezwa wala kwa mkataba wa Lancaster, ikiwa hatutokuwa tayari kusimama kuzitukua haki zetu. Hakuna haki itaitwa kwenye tasa la dhahabu. Hakuna haki itaitwa kwenye tasa la dhahabu. Ati tuambie haya jamaa, ardhi zenu zile mlizopokonywa, kamishna ya Kenya imeketi chini, imeamua kuwapa ardhi zenu, hizo ndizo. Hizo ni adghathu ahlami, ni ndoto za mhogo na za ndofu. Kwa sababu hatutaki kupapurika. Maadamu hatutaki kupapurika, maadamu eti tukiketi kupanga maandamano mtu apige hisabu tukalamu litaharibika. Ha? Mtu apige hisabu biashara yote itakuwa maboti hayaondoki, itatuharibia biashara. Mtu atapige hisabu basi itakuwa haziondoki, itatuharibia business. Mtu atapige hisabu hizi hatuwezi kutoboa. Tabaki kunena mabarazani na kulalamika, na kila wanapoenda wanatupangia zaidi ya hayo. Sayao upango wa mwili wapate wote kuvundwa. Siropoki. Haya maneno upangwa ndani ya ofisi ya DC. Ndani ya ofisi ya DC. Wafanya Risotto City ya population ya watu 1017. Aliyoko katika kamati na upanga mambo haya katika watu wetu ni mtu mmoja peke yake, na hako kwa ajili ya maslaha ya watu, uko kulinda magofu basi, uko katika kuilinda athari za museum, ndo kazi yake aliyoko pale.
lakini watu wenyeji wetu wa kwetu kwa mahupanga nini hakuna mtu wa China na wa Japani kuingia. Kuna mjadala Lesotho City ifanywe kisiwa cha pate au ifanywe Kizingitini au ipelekwe sehemu za Mvundeni zile na nini Shuweni na nini Nemiyakara. Haya mambo mpango. Habari za kutoka ndani ya kamati hii ni kwamba watu wanaozingatiwa kuingia poti ikianza kazi ni watu 200,000 katika awamu hii. Haya ni maneno yako katika kamati ya zungumzo. Sabu inaokusudiwa tena si sabu tena ya watu 15,000 na 20,000. Kwa pangwa district hii kupokea katika 200,000 ya watu. Sasa wale wanaozungumza marginalize, wale wanaozungumza sijui nini, ule ukweli wa mambo licha kuwa tulele, hata kama alikuwa tuengeze vipi kubwa sana na sisi, hata kama alikuwa tuengeze vimbi ni kubwa sana, ni kubwa sana. Na mimi nikinena maneno haya nataka nifahamike, siko katika masala ya kuvundana moyo tusifanye kitu, lakini sikubali kufanywa simple kwamba ati hakuna kitu kinachokuja. Sio hivyo. Hivi sasa kuna research yafanywa independent, sio ya serikali, kwa sababu katika makosa makubwa paka sasa yaliyopo katika kujengwa report, hakuna research yoyote ambayo yatuonesha athari za kimazingira, athari za kikazi, wavuvi, usafiri, hizi badunini, sahauni. Kuna mii itakwenda kwenye mai. Ikipigwa mtaimbo, wale waiduwao ile geografia ya ile mii, na mikondo imezoingia kwa ndani, na zile nyangwa zilioko, na wakati itakapokuwa kumeingia midude ya kisawasawa hunyonya, kunyonya mtanga na huvuta, zitashuka zile na zitafuata. Hatuwezi kuizuia, hatuwezi kuizuia, lakini wai watu peke hivi wametupangia nini? Sasa yao wameanda speed kupima tupima ardhi. Sasa tukipoa title, unajua maana yake? Maana yake sasa tuwapa title muzani. Hawatupi title kwa ajili yetu sisi. Sasa hivi ni wangapi hapa? Tuulizane. Ni wangapi hapa kwao ni Siu, kwao ni Mtangalanda, kwao ni wapi ana ardhi mwambie rudi. Mpe title mwambie ardhi imepata kima cha milioni 2, milioni 3 atafanya nini? Tizanya. Ni wangapi walioko safari Mombasa na wapi watu kutoka Ndau na wapi? Wana ardhi zao na magofu yao kule. Wapi title deed sasa hivi haina kima. Sasa hivi ukitakuizanya ardhi hata shilingi 15 na 20, nani atakunua ardhi kete kule? Kisha tutarudi sisi tukanwe wapuzi pita wakizanya ardhi. Nala kusikitisha wallahi, sitaki kutoka kwenye mada, wallahi kuna mambo mengine unimuti sana vizini yao. Mtoka kwenye mtoka Nairobi wakati wa referendum, mpita Mombasa, kuna watu hapa hapa hamu, wamezaliwa hapa hapa hamu, wakati Mombasa wamekuwa watu wa Mombasa, kisha wakitia watu wa Lamu walala kweli. Zione, fanya nini huko Mombasa, fanya nini kwa sababu ya shati dhalu na yono mekamilika. Leo huko Mombasa utuambia si unlala, umenunua ngae katano za ardhi, umeshika pale Mpeketoni ulimashamba. Wewe ulioko London, wewe ulioko Canada, wewe ulioko wapi, wote utawasikia ukiingia kwenye internet, kwenye hizo Facebook utawaona. Sikia jama, amkeni jama nini? Na kila kwambia jama kwambia katiba pia yotaka mukae chini mupange. Situkae chini mtupange. Sizubedi uyao governor. Fulani uyao governor. Fulani uyao governor. Kuna mambo lazima tuketi tusiropoko au wazungumza. Watu wetu wametuangusha hawakuvoti. Kamwambia ni watu wa Mombasa ndio mlikuwa kutuharibu tusivoti. Akanambia vipi? Kamwambia ni mlikuwa kutulimi kutuelimisha katiba mkatupa 300,000. Mlitufundisha siku ya kuvoti tutake ngapi?
wa ila ikiwa nyinyi mlikuwa kutuelimisha katiba na wengine mpaka ni maimamu, ni lipi lilowafanya muaganie barabara senti? Ikiwa tayari hamumtayarishi barabara ule, kumwambia ikiwa leo siku ya kunieta mkunguni tu kusikia katiba ya 80 umenipa 300, ehe, siku ya kunipeka kwenye debe unataka unipe ngapi? Wajua kuna wakati tutataka tukizitupa lawama, kila mmoja apoe chake, sote tuchangia katika dosari hii. Kisha wale wabatiao mashati ndani huifanya wao maerevu, wakanena watu wamelala, na yeye siku ya watu kulala ndio awao dalali azungukao akiwanunua hao walolala, akiwapekea nami wabunge. Tukwambia Lamu East, kura ngapi zimepiga Lamu East? 2000 na kitu. But to let down fadhali Lamu West. Tukwambia Lamu West, wewe umezi analyze ukatoa ukamaina za Wakikuyu, kuwa kituo Lamu huko primary, kuwa Lamu 40. Kisha niulize wale 40 wangapi? Maana na sisi huku pia tunao ile tabia ya kuona wale wakule walele zaidi, sisi tulioko hapa Amu tuamshie. Lakini ngalia nini zikizia hazizi kumoya uzia kote. Yote haya ni kwa sababu gani? Hubu dunia rasu kulli khatia, upenda dunia ni kitwa cha kila kosa, kwa sababu huibadilisha dunia ndio ikaifanya lengo na ikaondosha akhira katika muamala. Na ndipo hapa tulipofika leo sisi, na lao tutakuwa tayari na tutabeba nafsi zetu katika zitanga zetu za mikono kwa ajili ya kuzitaka haki zetu, basi watakuja kuzieta kwa maono. Watakuja kuzieta kwa maono, sio tutakwenda kuzifuatia. Watatuetea, watuambie jamani, ni basi tukwani, tukwani wenyewe, kama wanapokwenda kufuatwa wale ambao walikuwa wakionekana hawawezi. Ndugu zangu Waislamu, haya kwa ufupi ni katika umuhimu wa siku ya Kiyama. Na kwa msingi huu sasa ndio utapata Qur'ani imeitilia maanani sana siku hii. Kama nilivyowaambia, thuluthi ya Qur'ani yazungumza Kiyama, yani aya 1200, wengine wanena aya 1400, na Tabatabai yadai aya 2000 zazungumza kiyama katika Qur'an. Yani baina ya thuluthi mpaka kusikilia karibu nusu na zaidi ya Qur'an yazungumza kiyama. Istoshe, kuna sura kadhaa sikuweza kuzifanyia istiqrai, kuzidhibiti kwa pahisabu, lakini sikatiti zazungumzia kiyama tu. Mbali na aya hizo, Mwenyezi Mungu ameziweka sura kamili hususa katika juzu za mwisho mwisho. Jaribu alayofuatilia katika juzu amma na tabaraka na mpaka kupanda juzu ya qad sami'a na qala fama khatrukum, utazipata kuna sura nyingi zimetengwa peke yake kuzungumza kiyama. Suratul Waqi'a pale kiyama, Suratul Qiyama, Suratul Qari'a na kadha wa kadha, utazipata zazungumza masala ya kiyama. Na tunapotamani pia aya za Qur'ani hususa katika mijadala kati ya mitume na wafuasi wao, tutapata mara nyingi mijadala ile ilikizunguka kuhusu siku ya kiyama. Bali hakuna mahali mitume wametoa bidii na wamepambana na wametoa jasho lingi sana kama wakati wa kujadiliana kuhusu kuwa iko siku hini au hakuna. Tawapata wametumia kila mbinu ya kuweza kuithibitisha siku kama hii, sababu watu kikawaida waweza kukubali Mungu haraka, lakini siku ya kiyama wakaikataa.
Kwa sababu gani? Tazieleza sababu nyingi baadaye, lakini hapa nataka kutosheka na sababu moja ambayo ndio aya nilioanza nayo katika suratul qiyama aya ya 3 mpaka ya 5. Mwenyezi Mungu atuambia ayahsabu al-insanu an lan najma'a idama bala qadirina ala an nusawi ya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Bebe ala sasa yao takuifanya tajuruba hii, hii fikra naizungumza sasa, jaribu tafuta maskani ya kumsaka au wako kwenye anasa zao za kilimwengu, kenda ukikete anda jamaa, kuna moto wa jahannam kila ukitupa kuna nakufa na utafufuliwa. Kila ukipata nafasi topic ikitaka kuwapeka kwenye story zao za kujenga majumba angani, wewe itoe, iregeshe kwenye kufa, iregeshe kwenye kaburi, kwenye mauti, kwenye majoga ya pepo, uangalie ile reaction itakao kutoka pale. Bana wataka story za mambo ya swala na ibada, bana msikitini huko hapo mtuharibia raha zetu. Bana tupe nafasi bana zishuke uzuri hizi. Ndio yeye anazungumza. Bali yuridu linsanu liyafjura amama. Wanadamu ataka ule ufujuri, uovu apate nafasi. Sasa ukimwetea habari za kiyama, kiyama humtia dhiki, kwa kila amepanga yonda kufanya kadhaa, ewe kuna na moto jahannam takwa haipandi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ayahsabu linsanu alla najma'a idama, mwanadamu akanusha kwamba au adhani hakuna bwana uwezekano wa kufufuliwa, kukusanywa mifupa. Mungu amjibu amwambia bala qadirina ala an nusawiya banana, licha kukusanya mifupa hizi finga nini zaitwa fingerprints, kila mmoja tutamregeshia zile zile zake. Bala qadirina ala an nusawiya banana, banana ni hizi. Bali yuridu linsanu, lakini mwanadamu si kwamba ati yeye huona ni zito mno kufufuliwa mifupa, ni huja tu uzitoa, kama wale kwenye suratu Yasin wasema man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Basi kala mifupa mzee kutakalika ni kuwaungai, ni mtakutambia Mungu si hapo walipo ukweli wao, la bataka raha zao waendelee, waendelee nazo na hawataki stress wala hawataki tafash. Hapa itakuwa nimemaliza masala ya muhimu wa siku ya pili. Naingia katika nukta ya pili katika bahthi ya kwanza. Je, imani ya siku kiyama, ya siku ya kiyama ni imani ya Kiislamu peke yake au dini zote za kubaliana na imani hii? Biblia yasemaje kuhusu siku ya kiyama? Na Taurati yasemaje, yani agano jipya na agano la kale zasemaje kuhusu siku ya kiyama? Mitume wote walotangulia wasema nini kuhusu kiyama? Hili ni swala la kwanza. Je, imani ya kiyama ni imani ya dini ya Kiislamu peke yake au ya dini zote? Tukitoka kwenye fremu ya dini finyo, tukiipanua zaidi, hata wale wasokuwa na dini wasemaje kuhusu siku ya kiyama? Tutathibitisha insha Allah Taala katika nukta hii kwamba kuanzia mwanadamu aweke maguu yake katika ardhi hii alikuwa akiamini kiyama, kwa dini aliyopo na kwa dhehebu aliyopo na katika ustaarabu aliyopo, hata wasokuwa Wakristo, Mayahudi, kuanzia Mabodhi na Barahima, Machaldian, wote hawa tutazitoa kwa ufupi kwamba imani ya siku ya kiyama ni imani iko na rafiki na mwanadamu kutoka Nabii Allah Adam akianza mpaka leo, na mwanadamu hawezi kuishi bila ya kuwa na imani hii, kwa sampuli ya kila madhahabi na ngoma zake na sampuli ya kila dini
na fikra zake. Toba nusukue kiyama tunavyokiamini sisi ndio watu wote wakiamini hivyo. Ninachotaka mimi ni kudhibitisha tu kwamba tuakubaliana sote kwamba mwanadamu baada ya kufa atafanya nini? Atarudi, na kuna sampuli atarudishwa. Sasa kila mmoja una zituko zake, baada ya hapo tutakuwa kuziona atazizungumza vipi. Hili ndio itakuwa mada yangu ya kesho, kwa maana hili Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahirabbil alamin.